kama ni mwavuli huwa unatengenezwa na wanachama. Kwa hivyo dhima kubwa tulokuwa nayo ni kuwajengea uwezo wanachama wetu. Tumekuwa tunajengea uwezo wanachama wetu katika maeneo mbalimbali. Alafu eneo la pili ambalo tunalifanya kazi ni la kufanya masuala ya utetezi. Utetezi katika masuala ya sera, masuala ya sheria na mambo mengine. Na huko nyuma tumefanya utetezi katika sera na sheria mbalimbali ambazo leo tumekuwa nazo. Kuna zile ambazo zilikuwa hazipo, tukawezesha zikawepo. Kuna zile ambazo zilikuwa zimepitwa na wakati, tukaweza kuzifanyia, kusaidia kufanya utetezi na serikali ikaweza kuwafanyia mabadiliko. Mfano katika sera, tulikuwa hatuna sera ya NGO, tukaweza tukaipata. Tulikuwa hatuna sera ya local government, tukaweza tukaipata. Tulikuwa hatuna sheria inohusiana masuala ya local government, tukaweza tukaipata. Na mambo mengine ambayo tunafanya kazi. Karibuni tuliweza kufanya kwa kushirikiana na wenzetu watu wenye ulemavu. Tulipata kilio chao kwamba sheria yao imepitwa na wakati. Kwa hivyo tukashirikiana kwa pamoja. Na hatimaye tukaweza tukafanikisha, tukapata sheria mpya ya watu wenye ulemavu mwaka 2022. Sasa mara hii kama alivyosema ndugu Hassan, tunataka tumeingia katika eneo ambalo ingawa si jipya, lakini kwetu sisi katika kulifanyia kazi limekuwa eneo jipya. Eneo linahusiana na masuala ya tabia nchi na mambo yake na matokeo yake. Sasa katika eneo hili tukasema kwanza tufanye vizuri kuwajengea uwezo asasi zetu. Na ndio maana hasa walengo wakubwa ni asasi za kiraia ambazo ziko hapa. Lakini vile vile sisi tuna wadau ambao tunafanya kazi nao. Tukasema na hao wadau tushirikiane na tuwashirikishe katika shughuli hii. Kwa sababu uko mbele zaidi baada ya hizi warsha, uko mbele tunataka tufanye kazi. Na tukifanya kazi tabii tuwashirikishe jamii. Na ndio maana tukawaleka wenzetu hapa, masheha, tukawaleka wenzetu madiwani na wanajamii wengine. Yote hayo ni kuweza kulifanikisha lile ambalo tunataka tulifanye. Kwa hivyo hili niona bora niliseme ili tuweze kulijua. Na la pili, naomba niwashukuru sana wenzetu wa idara ya mazingira. Kwa kweli idara ya mazingira wamekuwa kitufikisha sana sisi sasa za kiraia, hasa Ngoza. Halifanyiki jambo kule utasikia kwamba na Ngoza tunashirikishwa. Kwa hivyo tukasema na hili kwa sababu linahusiana na mambo ya ni sehemu ya mazingira. Ingawa inaitwa tabia nchi ni tofauti kidogo na mazingira, mwalimu atakuja kutueleza hapa. Lakini sisi tunasema pote ni hivyo hivyo kwamba kwa njia moja au nyingine linahusiana na mambo ya mazingira. Tukasema tuweze kufanya kazi na idara ya mazingira katika kufanikisha hili. Na naamini tukifanya kazi nao pamoja tutaweza kufikia mbali katika hili. Sasa madhumuni makubwa ya warsha hii. Madhumuni kama nilivyosema mwanzo, madhumuni makubwa fursa hii ni kwamba kuwajengea uwezo kwa wale ambao kwa njia moja nyingine walikuwa kidogo wanauelewa mdogo katika masuala ya tabia nchi, naamini leo utaweza kuongezeka. Na wale ambao walikuwa hajui kabisa leo watapata kuelewa. Sasa wakishaelewa, maana yake kuna kazi mbele huko. Tushirikiane nao katika masuala ya kufanya utetezi, hasa kwa yale matatizo yanayosababishwa na haya mambo ya tabia nchi. Kwa hivyo baada ya kuongeza uelewa tutaweza kufanya hiyo kazi ya utetezi, na hatutakuwa peke yetu. Tukiwa katika jamii, leo tumeanza mkoa wa Mjini Magharibi. Tutaendelea tena kufanya katika kazi katika mkoa mingine, kesho kutwa tunakwenda Pemba, mkoa kusini Pemba, alafu na vile vile tutakuja kumaliza katika mkoa kaskazini Pemba. Tunataka mikoa yote hii tuishirikishe katika swala hili ili tuweze kufanya kazi zetu kwa mafanikio. Sasa matarajio yetu ni mambo makubwa matatu. La kwanza kama alivyosema kwamba
kwa sababu ya uzoefu tulokuwa naye mwalimu wetu hapa, amekuwa katika idara hii ya mazingira kipindi kirefu. Kwa hivyo toka yanaanza haya mambo ya tabia nchi, yeye anayaona na anayajua. Kwa hivyo atatuwezesha sisi kutupa ile taaluma. Kwa hivyo tukitoka hapa tutakuwa na hiyo taaluma. Sasa la pili, tukipata hiyo taaluma basi tutaitumia hiyo taaluma katika kuwasaidia jamii. Jamii chini huko wana matatizo mengi yanayokabiliwa na tabia nchi. Kwa hivyo tutatumia kuweza kusaidia kuyapunguza hayo matatizo. Wakati wa kufanya masuala ya kukabiliana na hii tabia nchi, kutumia katika njia mitigation au adaptation, kuna vitu ambavyo vinatokezea. Vingine vizuri na vingine vina madhara. Sasa tunataka kuona kwamba wale ambao wanufaika wa chini kabisa, wale watu ambao walikuwa katika jamii, basi kama ni madhara basi na wao yanapungua, kama ni mazuri basi na wao wanafaidika, ambao hii ndio tunaita climate justice. Kunakuwa na fair distribution katika hizi benefits, na wao wanapata, wasipate watu wa juu tu, kwa hao na wao waweza kupata. Sasa nani watawezaje kuzipata hizi haki? Sisi kama ni asasi ya kiraia, waheshimiwa madiwani, waheshimiwa washeha, kama ni wadau wakubwa, sisi ndio tushirikiane kwa pamoja tuweze kufanikisha hili. Na tarajio letu la mwisho ni kwamba tutatumia approach ya kuwa na platform. Hatutufanya hivi hivi, lazima tutengeneze platform, ambayo hiyo platform ndio itakayotusaidia katika kufanikisha hili. Kwa hivyo leo katika mkoa wa Mjini Magharibi, kabla ya kumaliza shughuli yetu hii, tutaweza kutengeneza hiyo platform, na tutaweza kumchagua mratibu wa platform, ili tutakapo kuja kuendelea katika shughuli nyingine, tutakuwa tayari tunayo structure katika mkoa wetu kwa ajili ya kufanya kazi hii. Kama tunavyojua kwamba dunia inapambana na mabadiliko ya tabia ya nchi, tumeona tukiona jitihada mbalimbali zikitolewa na serikali pamoja na wadau wengine kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi, na kwamba hivi sasa imekuwa ni ajenda ambayo inaathiri sana mifumo yetu ya maisha. Climate justice ni kwamba inaathiri vipi haki za binadamu na haki za raia na haki za kila mtu. Kwa hiyo pia tusisahau vile vile kwenye maeneo yetu ya kazi ambayo yanafanyia kazi. Tumeona kwamba climate justice ina athari kubwa, hasa wanawake. Wanawake ndio kwa sasa hivi wanaangaliwa waathirika wakubwa, wanaokwenda kukata miti wakirudi, lakini vile vile kukata miti yao, hiyo miti yenyewe haipo sasa hivi, majangwa matupu. Lakini vile vile tumeona bahari ikiwa inapanda kwenye kina kikubwa cha maji, wavuvi wanakwenda pwani kuvua, lakini matokeo yake ni kwamba hamna kitu. Kwa hiyo inaathiri mfumo wa maisha ya wavuvi, climate justice. Hata tumeona uoto wa asili ukitoweka, lakini vile vile viumbe anuai au tunasema ecosystem inapotea kutokana na climate change. Sasa ni muhimu sana tutoe mawazo yetu ambayo yatajenga katika mafunzo haya. Mkurugenzi ameeleza kwamba kuna tutajengewa uwezo, lakini tusitosheke na hapo. Zile timu ambazo zitaundwa, tujitahidi tuwe active, tuoneshe ile active yetu kwa namna gani tunaweza tunaguswa na hii hali iliyokuwepo sasa hivi. Pia tunawashukuru sana wafadhili wetu, Jumuiya ya Madola, Commonwealth. Wao wametuwezesha katika kufanya kazi hii na kufika hapa kwa leo. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi sina mengi ya kuelezea, isipokuwa nimkaribishe mwenyekiti atufungulie rasmi mkutano huu, na malengo yangu hasa, na malengo ambayo tunatarajia mtoe matokeo katika mafunzo haya.
baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu wenzangu wote kama nilivyofika hapa kama kushukuru wenzangu. Kubwa mimi nalisitiza katika hili. Hili ni darasa. Naomba tuwe makini kuwasikiliza walimu. Kwa sababu maana sisi tulioko huko chini ndio tunakutana changamoto hizi za mabadiliko ya hali ya hewa. Hawalo huko juu mtu wa gorofa ya Google ya 10 hata ukimfika huko wa chini ushaumia. Juu ni juu tu. Sasa nyinyi huko chini tuliko sisi. Mtu ana nyumba yake anaambiwa hapa vunja. Kwa sababu mabadiliko ya hewa, je, mimi nitavunja nyumba yangu lakini umenifikiriaje? Ndio maana kabla hasa alisema tunataka tuende mbali, sio tu mabadiliko ya hali ya hewa. Je, wewe unayathiri na elewa utafaidika na nini? Hayo yote yamo kwenye ratiba hapa. Aisha amaliza mhasibu bwana Hassan. Lakini la msingi katika kukubali kuyatekeleza hayo au kuyapokea hayo atakayotukaambiwa na mwezeshaji. Mwisho tunafikia katika kuwanyengea uwezo katika mambo matatu kama alivyozungumza mkurugenzi. Hayo ndio muhimu. Tutakayoondoka nayo hapa tutakwenda kuyafanyia huko. Kwa sababu mtu kishaona tu huyu amevamiwa na mafuriko, unaambiwa uondoke, nikishaondoka mimi nitafaidika na nini? Mwingine sasa mimi niko hapa tangu dahari ya miaka. Kule kwetu Siedonge, lazima nizungumze ukweli. Kuna sasa hivi kuna uchimba mchanga. Yale mashimo ya mchanga tulikuwa tangu wazazi wetu wanalima mle. Tangu dahari ya ametulea sisi mpaka tumefika hivi. Leo tunaambiwa tuhame uchimbe mchanga kwa sababu ya mazingira. Sisi tunafaidika na nini? Ni nyinyi watu wa chini mtakaoona haya. Kwa mtayaona hayo baada ya nini? Baada ya kusomeshwa hapa upande mwisho kule katika mjadala ule, tutakuwa tafika mahala pa kutuwezesha. Baada ya hapo naomba niwakaribishe na nimkarasi ni kwamba darasa hili limefunguliwa rasmi. Asanteni sana.